timu ya Cape Verde inaamini kwamba itaibuka na ushindi dhidi ya Harambee Stars kwenye mechi yao ya kufuzu kombe la dunia mkondo wa kwanza. Blue Sharks ambao wanaorodheshwa wanne barani Afrika na wa 32 duniani wanatarajia kibarua kuwa kigumu, lakini kocha mkuu Rui Agua amedokeza kwamba huenda baadhi washambulizi wa Harambee Stars wakawapa Blue Sharks wakati mgumu.